Oi, harakisha juu, nangojewa. Je suis un peu plus de temps. Sitaji mshipi. Ah sawa. Na kiatu kuna kiatu? Kiatu wewe jo. Eh manzi nakwambia hivi. Lakini jo ameniomba kila kitu jo. Ah let's tunaonana eh. Brother jo. Acha na ningoje msichana. Unajua lazima nimuingize kabo sawa. Let's tunaongea eh. Wow bro. Eh kwa bali unapita. Umefika? Eh. Nilikuwa nimekungojea sana. Hata tulikuwa tunapiga story na hii mtu nikaisongesha hapo kidogo. Kwa nini? Jumi, mimi ndio mwenye mali huko plot, ma plot hapa ni zangu. Jeez, unajua venye napenda nature. Ah, nature hata hii miti ukitaka niisongeshe nitaisongesha tu kidogo. Unajua hata hii koti ukiangalia hii suti yenye nimevaa, hii suti kupata ni ngumu sana. Unajuanga tu. Najua. Ah, mimi sasa nishapata kazi ya manager sasa ni kwa direct tu. Lakini inakaa oversize hii. Hii ah oversized. Eh. Yeah. Ni oversized. Eh. Yeah. Ni yangu. Mm. Eh, ana hata hii unapenda hata naweza kuingiza hapa ndani tukae naye hapa. Unataka kiatu? Uko sure? Kiatu ni yangu mimi mwenyewe. Mm. Mimi hapa watu wananitanga mwenye maploti, mwenye mali. Mimi kila kitu hapa ni yangu. Mimi eh. Nataka 3K eh. Eh. Za ku make my hair. 3K. Kozi imeharibika. Ah, sorry. 3K. Eh. Ah, hiyo tutatuma tu. Unajua mimi pesa niko nazo. Siwezi bebangi na mfuko. Unajua every time unaniambia ngo unatuma pesa. Ah, pesa kutuma nitatuma isikusumbue. Si simu niko nayo. Sasa unaona nimepata simu. Hata gari yangu imepata pancha hapa. Unaona pale nini pale chini. Mm. Na nimeogopa sana naweza pigwa na watu. Unajua mtu akiona pesa ananukanga tu harufu ya pesa. Mm. Niko naogopa kupigwa na watu hapo hivi. Kwa hivyo umeiacha wapi? Gari nimeiacha hapo chini. Alafu hii suti nimetengenezwa German. Unajua pasi? Hii si pasi ya Kenya. Mm. Imetoka German. Mm. Eh. Na wewe hata wewe unafaa kukaa karibu na mimi ndio unukanuke pesa. Unaluka ngamia sasa hivi. Unataka yani unaweza sema hivyo? Sio kumaanisha hivyo. Wewe enda. Ah. Sio hivyo, usikuje. Mimi hapa ndio mwenye pesa. Yana kwambia uzoe kukaa karibu na mimi. Lunch wapi? Lunch? Si lunch tunakulanga tu lunch. Mm. Ah, watu wakulangi lunch na hii jua. Lunch si lazima. Ready nitakupatia usijali. Ah. Poa sana. Mzee mnachoma. Mnachoma endeni. Endeni. Susikie. Endeni. Relax. Nataka sasa hiyo usikia. Wewe ni mtu wangu nguvu. Nimekokolea. Ni nini mnaongea hapa? Ah, wataka niwasaidie na pesa kaloni kidogo lakini tutajibu tu. Tujua natakiwa tu sasa hiyo. Nitakokolea mali cheki. Acha ni ujinga. Nitawapatia koti baadaye. Ah. Kujengea pesa hapo kando jamaa. Hiyo ndio bado hatu nataka mali. Kwani kuna shida? Ah, kuna shida. Weka tu hapo. Yes. Koti sahi. Asahi koti, asahi koti hiyo hapa lazima tu. Amanze msinitoe koti mbele ya msichana mayo. Hapa msinitoe. Ai sasa jamaa ndio ndanda. Ai. Check. Na njoo wewe nilipa buda. Wewe sina. Ujamaa zilikwambia ona unamwamini. Mbele ya msichana, mbele ya msichana. Anasikia joto, anasikia joto. Unanibia. Anasikia joto buda. Fungua shati. Mbele ya msichana. Fungua shati, unasikia joto. Ah, mnanifanya hivyo mbele ya msichana. Unasikia joto. Hii ngoja nitakwambia. Hadi fungua joto.
Unasikia joto? Paka trouser. Kwa nini naendelea hapa? Paka tunampelekea hapa ni boy yoshwe. Tunataka chafu kidogo. Sawa, mnanifanya hivyo eh? Mnanifanya hivyo wewe? Si tuko na wewe huko mtaa. Acha tuko na wewe. Acha alipendeze tuko. Tuko na wewe ni sawa tu. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.